Wanakijiji wa Kone eneo la Tana Delta wanaishi kwa hofu baada ya kupoteza zaidi ya mifugo 300 katika muda wa miezi mitatu iliyopita. Inaripotiwa kuwa mifugo hao walifariki kutokana na kunywa maji yenye sumu kutoka kwenye bwawa la sehemu hiyo. Wakazi wa eneo hili sasa wakilaumu mipango ya kuwataka kuhama, wakitaka serikali kuingilia kati kuepusha na hasara zaidi. Ni karibu mwezi tatu ndio tumeona dalili hii. Kitoka manzo saa hii hata binadamu wengine wanaenda wanaharisha, na kisha hata wafugo zimeanza kufa, mandovu nao zimeanza kuja kufa. Ngombe inakuja kunwa, ukiachilia saa hiyo hiyo baada ya masaa nusu saa unakuta ngombe imekauka kabisa, hata haina damu, inaanguka inakufa. Ukikuja ukichinja ile ngombe ukitoboa ninio kwa tumbo yake, hata imekauka kabisa. Kwa dakika 30 ngombe imekauka damu mzima. Tunaomba serikali iingilie hii kitu kwa haraka. Is an urgent matter, is an urgent issue. Watu wanahangaika, watu wanakufa, wanyama wamekufa. Tunataka serikali iharakishe hii maneno.